Nigeria. Waislamu, Waislamu, wasalamu, oye! Siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya Krismasi. Nyinyi waandishi nyinyi. Mimi nawaonya hivi. Hiyo presidential debate mimi sikuji. Mumeenda kuleta sheria nyingine ya upumbafu ati mnasema ati tutakuwa na 2 tiers. Ati watu wakisema opinion poll, ati opinion poll ikisema 5 na juu. Nyinyi mnatubagua kwa nini? Si mndu wachie huyo mzee nicheze na yeye na huyo na nini? Hizo opinion polls zimekuwa rigged. Tunajua kuna waizi hapa. Wanaenda kuiba, kulipa hao watu wapatie. Mimi sina pesa ya wizi. Mimi sijawahi kufanya kazi ya serikali isipokuwa kadi nilikuwa askari. Nyinyi msiporekebisha, mkifikiria Wajakoya atakuja hapa akue namba 2 na naona niko na hii na hii. Shauri yenu. Ya kusema kwamba ukiwa Msomali na wewe ni Muislamu, ukishikwa saa hii unawekewa makosa ile anti-terrorism. Alafu unawekwa ndani for 14 days. Mnanisikia msikii? Wanasema huyu mtu ni shifter. Huyu mtu hana uwezo katika nchi hii. Watoto wa Islam wananyanyazwa, watoto wanapotea nchi hii. Ukienda Mombasa watoto wa Kiislamu wale kutoka Somalia, wa nchi ya Somalia, yani ya damu ya Kisomali, wananyanyazwa. Mnakubali hiyo? Serikali yangu itatoa hiyo kitu itupilie mbali. Ili watoto wa Somalia, watoto ambao wamezaliwa na wazazi wa Kisomali wako na haki. Wako na haki ya kupata birth certificate. Wako na haki ya kupata kitambulisho kama wengine. Wako na haki ya kupata pasipoti kama wengine. Saa hizi ukiwa unatoka pande hii wanasema waria. Ukiapply kitambulisho unaambiwa lete baba yako, lete nyanya mama yako, lete nyanya yako, lete nyanya nyanya yako, lete nyanya ule nyanya yako. Mambo ya polisi. Ukikuta leo ndugu yako anasoma anaenda university, anapewa loan. Akitoka hapa anaingia polisi kama constable. Anakula mshahara ya constable. Na yule mwingine anaingia kama inspector, anakula mshahara ya inspector. Na wote wako na jukumu la kulipa hiyo loan ya help. Unaona mtu siku hizi yako na zero payslip. Ndio unaona askari wanajiua. Hakuna mtu anataka kufanya namna hiyo. Kwa serikali yangu, askari, polisi, manake tutakuwa tumekubaliana hakuna kushika mtu ya bangi manake yuko na sheria. Askari wote. Askari wote. Askari ya Kenya Police nitafanya vile ile ilifanywa Zambia. Sato ambaye alikuwa sergeant ya polisi alipokuwa president ya Zambia, Zambia polisi wanang'ara kila mahali. Mimi askari watang'ara kushinda hata hii gari.